Kwa niaba ya AARSC for Secure Computing, nawashukuru kwa namna ambavyo mlijitokeza katika workshop yetu ya Ijumaa. Na kuna tools ambazo tuliahidi kwamba tutawapatia, na njia bora ambayo nimeona niweze kuwapatia tools hizi ni kuelekeza links ambazo mnaweza mkazi download, na mwisho wa siku tutafanya majaribio. Katika video hii tutafanya jaribio au test ya database TakeOver kama jinsi ambavyo tulifanya katika kozi yetu. Sasa nitawapitisha katika sqli na nitawapitisha katika SQL map. Kwa tutafanya testi katika size ambazo tutakuwa tumezichagua. Kwanza tuanze na sqli. sqli ni tool ambayo inatusaidia kugundua madhaifu yanaweza kupelekea kufanya SQL injection, kama jinsi ambavyo tuliona siku ya tarehe 2 pale Caustic. Namna ya kupata sqli ni rahisi, inapatikana katika GitHub. Cha msingi unaingia na kuandika hii au nakili hii link. Ukishainakili itakupeleka moja kwa moja katika tovuti hii hapa. Ukishaingia then unachukua hii link, na njia rahisi ni kuikopi. Unakwenda kwenye terminal yako, unaandika sudo git clone alafu una enter. Hapo utapata sqli. Sasa mimi kwa sababu ninayo sina haja ya kuendelea kuinstall. Sasa ukishaingia then utaingia kwenye sqli, utatafuta folder yake. Sasa ukiorodhesha utakuta ndani yake kuna mafaili mengi. Moja wapo ni requirements. Kama nilivyosema, ili sqli iweze kufanya kazi lazima uhakikishe kwamba hizi requirements umezisimika katika kompyuta yako, na tunazisimika kwa kutumia pip install requirements.txt. Hapo ukibonyeza enter, ni muhimu kaza na sudo ili uweze kufanya katika root. Ukibonyeza enter utaweza kuinstall requirements. Inawezekana kabisa baadhi ya OS zikawa hazija configure pip, lakini na pip na yenyewe unaweza ukatafuta tu namna ya kuinstall. Ukigoogle utapata maelezo namna ya kusimika pip katika kompyuta yako. Baada hapo utakuwa umeshaingiza sqli na umeconfigure tayari kwa kufanya kazi. Sasa hebu tuanze kufanya test mbalimbali kwa ku run sqli. Nitachukua ngoja nichukue hii hapa. Kuna hizi script ambazo nilikuwa nishaziandaa. Nachukua hii moja wapo, then tutakwenda kwenye terminal yetu, tunaipaste hapa. Python, kama nilivyowaambia Jumaa kwamba -d ni switch ambayo inatupeleka katika kuchagua doku ambayo ndio itatumika kuscan. Kwa hapa nimetumia details.php, alafu naambia id unaacha blank ili yenyewe iweze kuchagulia ni injection point gani ambayo iko vulnerable na exploitable. Kwa tunachange iweze kutusaidia. Lakini maana hii ni search engine ambayo tunaitumia katika kutafuta au kuzitumia hizi doku ambayo tumeiweka hapo. Unaweza kutumia Google au kutumia Bing. Tutajaribisha kwa zote mbili tuone ipi inatupa matunda mazuri. Kwa baada ya hapa unabonyeza enter, itakudai password. Password hii ni password ambayo unaitumia katika login kwenye OS yako kama jinsi ulivyo configure. Kwa ngoja tuipe muda, itapitia. Na kama jinsi ambavyo nilisema kwamba tusipo confine sqli katika kusearch kwamba search katika cyberspace ipi, yenyewe ita search kwa dunia nzima. Vinginevyo unaweza kama ku restrict labda search katika website ambazo zinaishia na extension fulani kama ni .tz au ambazo zinaishia na hata ndani ya tz unaweza kuamua labda .co.tz au kamua .go.tz.
mwenyewe jinsi ambavyo utaona inafaa. Na kama tunavyoona hapa tayari imeshaanza kuziorodhesha website ambazo ni vulnerable. Ya kwanza tunaiona kuna hii hotel, MB hotel, sijui iko wapi hii. Tutaangalia taratibu, tutapitia moja, lakini kuna hii hapa jina linamwekewa Tanzania, hii inaitwa Olduvai Camp. It's a campsite hotel, it looks so. Ngoja tuone mwisho wa siku itatupatia ripoti kamili kwamba ni website gani ambazo zimezikuta ziko vulnerable, na tutaanza kuzifanyia majaribio. Tupe muda, tumeweka page website 100, ni nyingi kidogo. Unaweza kuweka 10, 5, lakini kwa ajili ya mazoezi nimejaribu kuweka nyingi. Kwa baada ya muda itamaliza hili zoezi. Ikiendelea, hebu tuendelee kufanya kitu kingine, kwa sababu tumeshaona baadhi ya URL ambazo ziko vulnerable. Sasa ngoja ni partition screen yangu horizontally, safi. Sasa hapa ngoja tuende kwenye SQL map. Na SQL map kama ilivyo katika SQLi, namna ya kupata SQL map, unakwenda katika GitHub. Sawa. Unakwenda katika GitHub kama hii, unaweza ukachukua hii link inakupeleka mahali ambapo unaweza uka download SQL map, na kama unavyoona hapa, in fact unaweza ukaja hapa ukachukua ukaicopy hii, alafu ukarudi kwenye screen yako. Unachokiandika ni sudo git clone, alafu hapo utaweka ile link tuliyocopy ya SQL map, utabonyeza enter. Baada ya kubonyeza enter, basi SQL map itaanza kuwa cloned katika kompyuta yako. Sasa mimi ninayo, sina haja ya kubonyeza enter. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja kwenye folder lenye SQL map. Tofauti na SQLv, SQL map haina dependency nyingi ambazo zitakuhitaji uzinstall kwa pip au kwa command nyingine yote. Inachohitaji tu ni kuwa na Python katika kompyuta yako. Sasa ngoja tufanye jaribio kwa ile nani moja ambayo tumeshaiona kwamba iko vulnerable. Tuchukue hii ya ile hotel. Kama nilivyosema, hizi zinatusaidia katika hata kujilinda wenyewe, kwa sababu imagine unakwenda katika hoteli ambayo unajua kabisa ile iko vulnerable, na kwamba details za wateja zinaweza zikaanikwa hadharani. Kwa hiyo maeneo kama hayo ni ambayo yanahitaji kuepukwa. Sasa SQL map ile command yake ni kwamba hii switch ya manazi u unaweza kuwa tunatumia ama u au URL, inaielekeza kwamba kinachofuata mbele yake ambacho kimewekewa katika hizi double quote mbili ni vulnerable link au vulnerable URL, ambayo actually ndio ina injection point, na injection point yenyewe ni hii hapa, id = 4. Hii ndio point ambayo inatumika kuchoma hiyo sindano, yani sindano ambayo isiye kila injection. See? Kwa hiyo hiki ndio vulnerable part, na hii hapa manage batch inatusaidia ni ile kuifanya SQL map iweze kuload zile default values, na hapo itaweza kwenda haraka katika installations. Sasa hebu tubonyeze enter ili ianze ku-execute. Hapa kama kawaida inatutaka password kwa sababu tumetumia sudo. Kwa hiyo huku SQL map ina run, huku SQLv inaendelea kurun. Kwa hiyo ngoja tuone mwisho wake. Anavyoonekana hapa tayari imesha hakikisha kwamba kweli hii kitu iko vulnerable, na mwisho wa siku itatupa zile tables na database ambazo ziko vulnerable, na baada ya hapo tutaanza kuzi take over au kuzi hijack moja kwa moja.
na database yenyewe inaonekana ni MySQL. Get ID, get parameter ID, a variable ID appears to be MySQL version 5, and it is a time-based blind injectable. This is a confirmation. Kwa hiyo hapa ndio ambapo tutatumia kuchoma ile sindano yetu, killer injection. Kama tunavyoona, SQL map imemaliza na imekuta kwamba hii website, actual website yenyewe ni hii hapa. Website yenyewe ni hii hapa. Kama inavyoonekana, it's a very luxurious hotel, lakini unfortunately it is one of the weakest one. Okay, tuendelee. Hii website inaonekana ina table ambazo ziko vulnerable, na sasa tutakachokifanya sisi ni kujaribu kuzi take over au kuzimanipulate hizi table. Sasa tutataka SQL map itupe orodha ya tables ambazo ziko vulnerable, na command tutakayotumia, tutamwambia aorodheshe tables. Tumeweka command hii. Command niliyoweka, bahati mbaya mkiona hapa chini sababu screen imekata, lakini command niliyoweka ni hii. Nimeongeza neno tables hapa mbele. Baada ya kuongeza, sasa hii hapa imetupatia kwamba kuna database moja inaitwa GLX Holidays. This is a database, na database ina tables mbili, table hii na table hii hapa yenye photo. Lakini kuna database katika website hiyo hiyo, information schema, ina 45 tables ambazo imeziorodhesha hapo. Sasa baada ya hapo tunaendelea sasa kufanya manipulation kwenye hizi tables. Hapa na hii sqliv nayo imemaliza, imetupa summary hapa ya weakness ambazo zimezikuta, vulnerable site ambazo zimezikuta. Kama tunavyoona, kuna hii hapo, kuna hii inayofuata, kuna hii, zote hizi ni vulnerable. Kwa hiyo mtu anaweza kuzitest. Ngoja baadaye tutakuja tujaribishe kwenye ya old vi tuone na nyeta tupa kitu gani. Na hii Galaxy Hotels ambayo tumeona na yenyewe ina hizo weakness. Sasa hapa nataka tujaribu kudump table hii kwenye SQL map. Tutajaribu kudump table, tupatie database dump. Inaendelea kufanya dumping ya data, sababu ni nyingi kidogo, inachukua muda, lakini ngoja tuipe iendelee mpaka mwisho wake. Inaendelea kudump hizi information zote katika hii table. Ngoja nirudishe na hapa kwenye sqliv. Haya matokeo hapa tumeyapata baada ya kuweka hii command, kama mtakumbuka, na niliwaambia sio lazima utumie Google peke yake, lakini vile tunaweza kutumia Bing. Na kwa experience niliyokuwa nayo ni kwamba kuna kipindi ambapo Google inaweza isikupe matokeo mazuri, au ikawa iko unavailable kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo hapo unaweza kutumia Bing, na yenyewe inakupa matokeo kama haya, na pengine anaweza hata ni mazuri zaidi. Ngoja tujaribishe iendelee kurun.
niache peji hii zote, lakini itachukua muda, lakini kwa sababu ni mazoezi, ili uweze kuona kwamba na Bing inafanya kazi, ngoja nipunguze niweke website 10 ili ianze kurun. Inanitaka password tena, sababu imepita muda au time autotoka, ni weke password kwa mara ya kwanza. Kama unavyoona, na Bing na yenyewe inaendelea. Hapa nimeipa website 10 peke yake, na yenyewe ita search kwa kutumia doku ile ile, na itakupa orodha ya sites ambazo ziko vulnerable. Sema tu kwamba hizi doc hizi ziko nyingi, na tuna orodha kubwa ya doki, ingawa wakati wa kozi tuliwaambia kwamba unaweza ukazitafuta kwenye Google, kwenye ile Google hacking site, ukapata doki nyingi kadri iwezekanavyo. Lakini vile vile katika email hii ambayo tunawatumia kuwapa zile content za mafunzo yetu, tunawapatia baadhi ya doki ambazo mtazifanyia mazoezi kadhaa na tafiti katika kujaribu kugundua website ambazo ziko vulnerable na kwamba ziko SQL injectable. Hizi ni baadhi ya doki, na hii ni file yenye doki kama zaidi ya 4000 hivi, ikuonyesha namna mbalimbali ambavyo unaweza ukazi input. Lakini tutawapatia doki nyingi, na nitawapatia hata baadhi ya sites ambazo ziko vulnerable ambazo nimezifanya wakati nikiandaa workshop hii. Okay. Right. Yeah. Kwa hiyo nimemaliza kuendelea nimemaliza kupitia tables katika database hii. Sasa na hapa nifanye kuconclude sehemu hii ya kwanza ya database takeover. Kwa hiyo katika video inayofuata tutajaribu kumanipulate website nyingine au table nyingine, database katika website nyingine, ili tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaona tukapata information mbalimbali ambazo ni matokeo ya udhaifu katika configuration ya website husika. Na udhaifu huu mara nyingi kama ambavyo nimeeleza hata katika semina yetu ya tarehe 2, unasababishwa na poor configurations, kwamba bahati mbaya web developers wengi wanasahau configure parameters, zile input parameters, ili ziweze kuzuia mashambulizi ya SQL injections na code injections za aina nyingine. Kwa hiyo katika video inayofuata tutafanya zoezi jingine moja la SQL map moja au mawili katika ile orodha ambayo tumeweza kuipata. Kwa hiyo ngoja tuishie hapa katika hatua hii, ili kuifanya na video isiwe ndefu sana.